Unaweza jua ni saa ngapi mambo yote yatabadilika. Ni ngumu kujua kesho. Ila tuna imani nayo. Imani? Imani gani? Imani ya kipofu kuona ama kiziwi kusikia? Umaanisha nini? Tunangojea kitu ambacho hakipo. Tunazidi kutumia hela angali sisi ni maskini. Ni ugonjwa gani unachukua mwaka pasipo kupona? Tusikate tamaa. Yapo magonjwa mengi tu. Tunazidi kuingia gharama sana. Sasa hivi hatuna hela. Mama haponi. Hakuna njia nyingine tunaweza fanya. Itachukua muda. Manake kurudisha uzima wa mtu sio jambo rahisi. Kama jambo ya kimalimali. Kimalimali? Unamaanisha nini? Malimali ni fedha. Ina maana kupata fedha ni rahisi kuliko hivi? Kimiungu ni hivyo. Basi tufanye. Sawa sawa. Lakini itabidi uje na mwenzako kwa ajili ya jambo ya makubaliano. Basi naje naye kesho. Sawa sawa. Hata mimi niliona kama kuna njia ya kupata pesa, basi tupate. Japo sikujua ni kwa njia gani. Mganga, tumekuja. Sawa. Nitawapa utajiri kwa muda wa wiki tatu. Wiki tatu? Mama Inya amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu. Na ugonjwa wa kuparalyze ni ugonjwa usiokuwa na hisia. Kimiungu tunasema ni mwili uliokufa wakati ubongo wafanya kazi. Kwa hivyo itabidi mmoja wenu alale na mwili uliokufa. Sawa sawa. Mama yenu bado ni mgonjwa. Na ni mwili uliokufa wakati ubongo bado wafanya kazi. Kwa hivyo anahusika pakubwa katika hili. Sijakuelewa mganga. Ndiyo, itabidi mmoja wenu alale na mama yenu. Pia sijakuelewa. Mmoja wenu anatakiwa kufanya mapenzi na mama yenu. Kama iwezekani, funga mdomo na uweze kuondoka mara moja.
Unafikiria nini? Sifikiri chochote. Bado hujapata jibu? Kupata jibu? Jibu gani? Hauoni kama utajiri upo mbele yetu? Ni sisi tu kuamua. Una akili wewe? Kuamua nini? Si kwa ubaya, lakini kwa ajili yetu wote. Tunaweza kubadilisha maisha yetu wote watatu. Mimi, wewe pamoja na mama. Kwa hivyo unataka tufanye? Ni mara moja. Umechanganyikiwa nini? Unataka kumwingilia mamako? Basi kama haiwezekani. Mganga, hata kama mwenzangu hajakubali, naomba tusaidie. Si kwa ubaya, lakini kwa ajili ya familia yetu. Sawa, lakini itabidi nikupe masharti. Ni sawa, ni sawa. Badala ya wiki tatu nitakupa mawiki sita, na itabidi nikupe dawa ambayo utakitumia kulipaka kila Ijumaa la wiki kabla ya kufanya tendo. Ni sawa? Sawa. Acha. Njoo nje. Ilikuwa ni ngumu kwa mimi.
Hela. Hela. Hela ni thamani gani? Pako nadiriki kuangalia utupo mamako. Hatukukubaliana hivyo. Sijakuelewa. Hapa ni wapi? Na nafanya nini? Na wewe ni nani? Tulia basi kwanza. Lala, rudi lala. Muzika kidogo. Tulia kisha nitakwambia, sawa? Pole sana Stuart. Yaani kwa kweli duniani watu ni wengi, ila binadamu kweli ni amini wachache. Sasa unatakiwa uende umlete mama, mimi nitamsaidia kumuuguza. Sikia. Kweli? Hakuna kilichoandika. Sawa, sawa. Umebakisha majuma 5. Kwa hivyo jichunguze sana usije kuvunja masharti. Kwa hilo ulichokianza kikawa bure. Wiki 5 sio nyingi. Ila naomba iwe ukweli. Kwa nini waleta mashaka? Hapana, nakuamini. Sawa. Nenda. Asante. Mama! Mama!
Stuart! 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 Uwezi kunizuia kwa hili. Mimi lazima niwe tajiri. Wewe ni jinga mmoja tu. Nitakukamata tu. Stuart! Stuart! Nitakukamata, Stuart! Stuart, hebu njoo kidogo. Kwa jinsi ninavyomwona mama anavyoendelea, basi mimi naona baada ya siku saba atakuwa sawa. Kweli? Ah, ndio. Twende kidogo hivi. Mama. Usijali, mama yuko salama. Thank you.
Unahitaji kutumia nguvu nyingi. Mimi naona unatumia nguvu nyingi sana. Alafu unalima kama umesimama. Hapana, itakiwi hivyo. Unafanya hivyo, unaona? Unashikia mkono hapa, alafu pini hapa unashikia mkono mwingine hapa. Alafu pole pole. You don't use energy. Kidogo tu, you know, just plow. Kidogo tu, unaona? Step by step. Kidogo tu bwana. Eh, alafu unalima kama unaangalia mbele kule yani kama yani unavutafuta pumzi kidogo vile, umeona? Inamisha mgongo kijana. Wewe bado mchanga. Sawa. Angalau hivyo. Nice good. Pande nyingine. Okay. Hivyo sawa sawa. Hivyo ngoja kidogo na mimi nichukue jembe sasa. Thank you.
Stuart. Naam. Usijali, mambo yatakuwa sawa. Naona unamtembeza mama. Ndio. Ndio, ipo vizuri, inabidi kila siku utakuwa unamtembeza tembeza. Huyu dada ni wa hapa kwetu hapa kijijini. Anaitwa Zainabu. Tutakuwa naye pale nyumbani. Sawa. Saizi naona jua kali sana. Itakuwa vizuri kama tutakwenda nyumbani tupumzike. Sawa. Okay. Twende taratibu. Ooh.
Mama! Ukisimama mwanao atafurahi sana, anaonyesha anakupenda. Anangoja siku utakayosimama, anangoja kwa hamu. Mama, naamini utasimama. Si kama napenda kukuona ukiwa tegemezi. Nitafurahi kukuona ukifanya kila kitu kwa nguvu zako. Bye.
Simama. Mama. Umeongea? Twende. Niliona ni kama muujiza tu. Mama kusimama na kutembea tena. Siku saba zilitosha kuamua gonjwa lilomweka mwaka mzima kwenye kiti. Mama alipona na maisha liendelea. Mwenyezi Mungu akuondolee njaa na shida. Akupe nuru. Akupe unachohitaji. Akupe nguvu. Akupe na bahati na nguvu. Mama, unaweza lima kidogo? Hapana, talima kesho. Basi twende nyumbani.
Leo nataka nikuambie ukweli. Nimeamua kumwambia mama ukweli wote. Kwa nini umemwambia sasa? Mama anajua aliingiliwa, lakini hajui kwa nini. Nina imani ni swali ambalo lipo moyoni mwake. Kwa hivyo nimeamua kumpa jibu la swali lenye alikuwa anajiuliza. Okay, sawa. Lakini ungengoja kidogo. Naona mama ana raha. Sawa. Nipe unga. Aki, unga, ile yako itoshi aki. Saka kidogo aki, utaongeza pesa kidogo. Basi nipe mkate. Mkate ni 60 hapa. Hela kwanza ni shilingi 60 peke yake. Si unanipa tu? Aki, acha mzaha na kazi kaka. Unajua hapa tuko kazi, unaona? Leta kwanza pesa. Basi, si kwa sababu ni hela. Poa basi, ina noma, eh? Yaani, kwa sababu ya hela. Kwa sababu ya hela. Ungeleza mkate kwa sababu ya hela. Vipi? Kwa sababu ya hela. Wewe, Omera, hebu songa mbele. Toka hapo kazimu wewe. Omera bwana nitakupiga. Toka hapa. Thank you.
Stuart. Stuart. Cho. Mbona kama hili ni dini? Mama, mimi si mtaalamu wa madini. Lakini hili linawezekana likawa dini. Maisha ni fumbo ambalo ni gumu kulifumbua kwa akili zetu wanadamu. Pamoja na umaskini tuliokuwa nao awali, ila si pabaya nilipo leo. Na hii ndo hatima yangu, na ile ndo hatima kaka yangu. Jina langu naitwa Stuart. Stuart Steve.